Naitwa Simon Dickson, usiache kunifuatilia kwa jina moja tu. Simon Dickson. Huu ni mwendelezo wa somo lililopita la Adobe Premiere Pro. Hapo mwanzo tulijifunza ni kwa namna gani unaweza kaingiza vipande vyako vya video ama vya picha kwenye timeline ya Adobe Premiere Pro, na ni kwa namna gani huweze kuzikatakata ama kuzipangilia ili zilete maana. Kuna namna nyingi sana za kuhariri, lakini naomba nikukumbushe tu, kulingana na kazi yoyote utakuwa unaifanya, ni vyema ukafuata dhima halisi ya jambo husika. Kama wewe utakuwa unahariri video ya harusi ama send off ama ubarikio ama mziki ama filamu, kwa maana kwamba vyote hivyo kila moja inahaririwa kwa namna yake ili kuweza kuleta maana kwa jambo lilokusudiwa. Ninachokifanya, ninakuja hapa file, alafu nasema export, na export kwenda media, ama unaweza kubonyeza Control M kwenye keyboard yako ama Command M kama unatumia Mac. Utakachokifanya, utaandika jina, sawa? Utaandika jina ya kile unachokifanya, lakini mimi nitaacha kama ilivyo kwa sababu tayari nimeshaandika jina, kwa hivyo nitaacha hapo hapo. Utakuja hapa chini, utacheki, utaweka alama hii. Kama utakuta haijawekwa alama, utabadilisha hapa, itakuja kwenye software encoding. Kidogo hiyo inasaidia kwenda speed. Alafu hapa kwenye bitrate utabadilisha hii VBR. Ziko nyingi sana hapa, kuna CBR, VBR, 1 pass, kuna VBR 2 pass. Nitakuja kukueleza kwa undani kwa nini natumia hiyo, lakini kwa sasa tubaki hapo. Sasa ukija kwa hapa chini kwenye panel nyingine, utaona kwamba kuna mara nyingine ukuta hizi hazijatikiwa. Ni vizuri ukavitiki vyote hivyo. Alafu utakuja hapa, saa zingine ukuta iko kwenye frame sampling, wewe utabadilisha, itakuja kwenye optical flow kama hivyo. Lakini kingine ni kwamba hii hapa kwangu mimi, kwa sababu dhamira yangu ni kuweka kwenye DVD, kwa hivyo itakuwa imeenda zaidi ya DVD ya GB 4.7. Sasa ninachokifanya, nitarudi hapa kwenye panel ya pili, ambapo kwa hapa najaribu kuiambia kwamba iwe sawa na DVD yangu. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitajaribu kwenda mpaka 6, alafu nione huku imeendaje. Umeona imebadilika. Kwa hivyo itakapobadilika hapa, unaangalia tu mwenyewe kwamba dhamira yako ya hiyo video ni nini. Kwa maana ya dhamira yangu mimi niingie kwenye DVD. Kwa hivyo utakachokuwa unapambana nayo ni hii target bitrate. Hii target bitrate ndio hasa inaleta ubora wa video yako, na kadiri ya vile inavyokuwa kubwa ndo kadiri ya ubora unaongezeka. Lakini unazingatia wewe unaenda kuweka kwenye nini, si ndio? Kwa hivyo ni vizuri sana ukazingatia wewe unaenda kuweka kwenye kitu gani. Kwa maana hiyo mimi hii 6 inanitosha kwa video yangu, na quality yake bado itaendelea kuwa sawa sawa. Ukimaliza kuseti hivi vitu vyako hapa, utakuja tu hapa kusema Q. Kama utakuwa una software nyingine ya kusaidiana, angalia inavyokwenda hapa, inataka iende kwenye Adobe Media Encoder, iende huko. Media Encoder itakusaidia kutuma kazi yako ama kuexport kazi yako, ikiwa unaweza ukawa na shughuli nyingine ambayo unaweza kaifanya kwenye Adobe Premiere Pro. Lakini kwa kuwa sina shughuli nyingine ambayo naifanya kwenye Adobe Premiere Pro, basi mimi nakuja tu kuexport. Unaona, export immediately with the current settings. Kwa hivyo unaweza ukaexport moja kwa moja. Kwa nitakachokifanya hapa, mimi nabonyeza tu export. Hiyo hapo inaenda. Kumbuka kwamba hii setting ni kwa wale wanaoanza, kwamba umejua tu namna gani ya kuingiza video zako kwa timeline ya Adobe Premiere Pro, umeshajifunza jinsi gani ya kukatakata kwenye Adobe Premiere Pro. Sasa tumejifunza pia ya kutuma. Naitwa Simon Dickson, usiache kunifuatilia kwa jina moja tu.
Simon Dickson.